Omwani, Omwani, osha mkono. Form 2. Nasema form 1, form 2. Form 1 mbele, form 2 nyuma. Form 3 hapa, form 4 nyuma yao. Mwe karibu hapa. Form 5 mbele, form 6 nyuma. Kwa sasa kuna mtu. Wewe. Nima gari sasa kuna mtu. Mama nyuma ya form 3 siende huko.